Assalamu alaikum and hello everyone. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya vitafunio vya kuku pamoja na viazi. Na hivi ndivyo pishi letu litakavyofanana. Kama we ni mgeni katika channel yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook, Instagram, TikTok, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu ni kuku. Utaosha kuku wako vizuri na umkaushe maji kabisa, alafu utamkatakata vipande vidogo vidogo kama hivi. Baada ya hapo sasa utachukua bakuli yako na utaweka kitunguu thomu na tangawizi mbichi nusu kijiko cha chai. Utaweka masala ya unga ukipenda. Utaweka jira nusu kijiko cha chai. Pilipili manga robo kijiko cha chai, chumvi kiasi chako, na yogurt ama mtindi kijiko kimoja cha mezani. Alafu utaweka kuku wako na utamchanganya vizuri ili aweze kuchanganyikana na hivi viungo. Baada ya hapo sasa tutamloweka kwa muda wa nusu saa ama lisali moja. Sasa ni wakati wa kutayarisha kiazi chako ama viazi vyako. Utachambua viazi vizuri, alafu utachukua greta yako kama hivi. Kwa upande mkubwa ndo utakaotumia kugrate viazi vyako. Na kutumia viazi itategemea na wingi wa kuku wako. Baada ya kumaliza kugrate sasa viazi hivi utaviosha na uhakikishe kuwa ule uzito wote ulioko ndani ya viazi umeweza kutoka. Kwa hivyo utaviosha, utachukua muda kuviosha. Baada ya kumaliza kuviosha sasa utavikausha maji yote ili viweze kuwa vikavu kabisa. Baada ya hapo sasa viazi vyetu vipo tayari kwenda kutumika. Okay? Sasa ni wakati wa kuweka spices katika viazi vyetu, na hapa utaweka zile spices mwenyewe utakazopenda. Mimi nimetumia tangawizi mbichi na kitunguu thomu nusu kijiko. Nimetumia chumvi, pilipili manga na paprika ukipenda, lakini sio lazima. Alafu tunaweka cornstarch. Utaweka kulingana na ungi wa viazi vyako. Mimi nimetumia vijiko viwili, na pia utaweka unga wa dengu. Nimetumia vijiko viwili, lakini pia itategemea na wingi wa viazi vyako. Na pia kama itakuwa hauna cornstarch, sio lazima, unaweza tu kutumia unga wa dengu peke yake na bado tu pishi lako litakuwa zuri. Lakini kama itakuwa uko navyo vyote itakuwa ni vizuri zaidi. Na pia unga huu hautakikani wakati unaukoroga ufanye mzito sana. Maana tayari viazi kumbuka vimekauka, umevikausha vizuri kabisa, havina maji. Kwa hivyo wakati unachanganya ni uchanganye unga ushikane kama hivi. Alafu saa hiyo inatakikana uende uchome. Usiache vikapumzika hata dakika 5. Saa hiyo ukishachanganya saa hiyo uchome, ndio utapata crispy nzuri kabisa. Mimi yangu hapa nilichelewa kwenda kuchoma. Alafu pia niliongeza masala ya unga. Pia sio lazima kuongeza pilipili ya unga kama itakuwa haupendi. Kwa hivyo sasa tuelekeni jikoni tuweze kupika pishi letu. Okay? Utaweka mafuta, utayawacha yapate moto. Baada ya hapo sasa utachukua mchanganyiko wako wa viazi, alafu utachukua kipande cha kuku, utaweka katikati kama hivi, alafu utafinika. Kwa hivyo utaendelea kufanya hivi hadi utakapomaliza kuku wako wote na viazi vyako vyote. Kwa hivyo tunaanza kuchoma, na pia hakikisha mafuta yako yawe moto vizuri ndio utapata crispy nzuri. Hakikisha mafuta yamepata moto vizuri. Manake mafuta kama haijapata moto vizuri utapoteza ile crispy. Kwa hivyo hakikisha yamepata moto vizuri kabisa. Kwa hivyo utaendelea kuweka hivi
hadi utakapomaliza kuweka vyote. Baada ya kumaliza kuweka wote katika mafuta, sasa utawapatia muda ili waweze kupikika upande mmoja. Alafu baada ya hapo unakuja unawapinduza kama hivi kwa upande wa pili. Alafu pia napo unawaacha ili waweze kupikika tena na kuwa crispy vizuri kabisa. Sasa utakapoona wamekuwa crispy vizuri, hasa hapo unaweza kupunguza moto, ukapika kwa moto mdogo ili ndani iweze kuiva vizuri. Na sasa kuku wetu wa mabati amekauka vizuri kabisa kama mnavyowaona. Kwa hivyo sasa tunawatoa na tuache ili waweze kutona mafuta kabla ya kwenda kuandaa. Na utaendelea kupika wote hadi utakapomaliza. Okay? Na kuku wetu wa mabati kama mnavyowaona wanavutia kweli kweli, na ladha yake pia natumai mtawapenda sana. Yaani wako crunchy vizuri kabisa. Na ukiwatafuna wanalia nkwara, yaani hapa ni utamu wa hali ya juu. Na hapa niko na chutney ambayo nimetengeza ya kulia na hawa kuku wangu, na pia unaweza kulia kwa sosi yoyote ile utakayokuwa nao. Na mpaka hapa ndio mwisho wa video yangu kwa siku ya leo. Natumai umeipenda na pia utaijaribu. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu hii, usisahau kusubscribe, like, comment na pia kushare kwa wapendao. Na pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook, Instagram, TikTok, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi ya kila wiki. Asanteni sana. Bye.